Kama kiongozi wa dini naomba hii hali inayoendelea hatufurahishwi kabisa na hali inayoendelea kwenye Tanzania. Haijalishi nani ana haki nani hana. Wakamwaga damu isiyo na hatia. Wakamwaga damu isiyo na hatia. Damu ya wana wa binti zao. Damu ya wana wa binti zao. Waliowatoa dhabihu za sanamu za Kanaani. Za sanamu wa Kanaani. Ndivyo walivyotiwa uchafu. Ndivyo walivyotia nini? Uchafu kwa kazi zao. Wakafanya uasherati. Kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake. Hasira ya Bwana ikafanyaje? Ikawaka juu ya watu wake. Akauchukia urithi wake. Akauchukia nini? Urithi wake. Akawatia mikononi mwa mataifa. Nao waliwachukia wakawatawala. Ndio. Nao waliwachukia wakawatawala. Adui zao wakawaonea. Wakatiishwa chini ya mkono wake. Umeona? Unaona kwamba hasira au madhara ya kumwaga damu. Cha kwanza mnatawaliwa. Pili, Mungu anaachilia mapigo. Mnatawaliwa. Mimi hii ni lai kwa viongozi mbalimbali wa kisiasa. Leo hii hakuna mtu anakemea mambo ya uovu ya kumwaga damu. Hakuna mtu anakemea maovu. No one is stopping the evils. Watu wamenyamaza. Leo hii tunaogopa mtu anaweza ukapita jirani anapigwa. A person can be beaten. Usimsaidie ukasema bwana mimi acha nisingie kwenye hii kesi. Damu ikamwagika pale. Lakini damu ikishamwagika haihusiani na mfanya tendo la kumwaga damu. Damu ikishamwagika inatia nchi nzima unajisi. Is put the nation to the curse. Sisi kuna mtu unanielewa? Someone understanding me. Damu ikishamwagika haihusiani najisi kwa mtu aliyemwaga damu, bali unajisi unatiwa kwenye nchi nzima. Kwa ni lazima kila mmoja kupambana na yeyote anayelenga au anayeonyesha dalili za kumwaga damu ya mwingine, hasa Mtanzania. Unapokuwa mwenye mamlaka, you can do anything. Unapokuwa umeokoka, unapokuwa una nguvu, unaweza uko ofisini, una cheo, unaweza ukawatesa watu tu. You can torture others. Lakini kuna kesho, tomorrow is the mystery. Kesho ni siri. Kwa nini tunaruhusu taifa letu? Angalia Tanzania ilivyo. Tanzania ni nchi nzuri. Imepata uhuru bila kumwaga damu. Imeungana ikawa na muungano mmoja bila kumwaga damu. Kwa mapatano, kwa hoja, kwa mazungumzo. Kwa nini sasa hivi tunataka kumwaga damu? Kwa nini tusirumbane kwa hoja na mazungumzo? Kwa nini usizungumze na mtu kwa habari ya cheo chako? Hii ni hali ya hatari sana, ambayo haikubaliki mbele za Mungu na haikubaliki mbele za wanadamu. Damu ya mtu ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu hakuna maabara yoyote inayotengeneza damu duniani. Wamejaribu kutengeneza damu, wameshindwa. Ndio maana damu tunaenda kuchangia, kwa sababu damu ni kitu cha thamani kuliko utajiri wowote, kuliko mamlaka yoyote. Kuna maabara yoyote inatengeneza damu? Kuna kemikali ukichanganya unapata damu ya mtu? Hamna. There is no. Anasema nchi ikatiwa unajisi. Mbaya zaidi anasema ndivyo walivyoitia uchafu kwa kazi zao, wakafanya uasherati na matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Umeona? Urithi. Leo tuna urithi wa watoto wetu. Urithi wa watoto wanaozaliwa Tanzania. Wao ndio warithi wa uongozi, warithi wa mali za Tanzania. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 na wa 6 anazungumza. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6. Kuanzia mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 na wa 6. Ndio. Biblia inasema, naam, hakika damu yenu ya uhai wenu. Hakika damu yenu na ya uhai wenu. Ya uhai. Ndani ya damu ndio kuna uhai.
Kwa kitabu cha Mambo ya Walawi anasema katika hiyo damu ndimo ulimo uhai. I want to tell you, nataka nikwambie, lazima viongozi wa Afrika waamke. We must protect us. Lazima tulinde rasilimali zetu, watu wetu, uhai wao, their lives. Lazima tulinde. Must be protected. Sababu tumezulumiwa, tumedanganywa, tumeteswa, tumekandamizwa, tumetumikishwa. Tukijiona sisi hatuna uwezo wa kufanya vya kwetu. Nataka niwaambie Afrika ni tajiri sana. Na watu very clever. There are people that are so clever. Watu wana akili sana Afrika. People that are so bright in Africa. Lakini tumedanganywa kwamba akili zetu haziwezi kufanya kazi. Mimi nataka niwaamshe kama wana wa Israeli wakiwa utumwani. Afrika ni kama watoto wa Mungu, lazima waamshwe kwamba mna uwezo wa kufanya mambo makubwa bila kutegemea nguvu za wengine. Hii ni message special kabisa, special kwa tunaotafuta madaraka, wanasiasa. Leo tumetengenezeana chuki. Watu wanazalilishana kwenye majukwaa kwa ajili tu ya position. Just because of positions. Lakini chochote unachokifanya kwa mwenzako ni mbegu. It's a seed. Unaipanda. Angalia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari ule wa 11. Verse 11. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Ndio. Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Hata ukimpiga mtu, when you beat a person, damu ikamwagika, the blood is poured. Ile damu hata kama ni tone moja ni laana juu ya maisha yako na nchi. It's a curse in your life. Ni laana. It's a curse. Mimi ushauri wangu, my advice, wa Tanzania wote, nadhani hata mimi na wewe, hatupendezwi na kinachoendelea kwenye taifa hili. Haijalishi nani ana haki, nani ana haki, nani anaonewa, nani aonewi. Lakini hatujazoea hali hii katika taifa letu. Hatupendezwi na hali inayoendelea. We are not happy of this situation. Hatupendezwi na kinachoendelea kwenye nchi. We are not happy of what is going on in our nation. Kama Watanzania hatujazoea kuona damu. Hatujazoea watu wanapigwa, mtu anakufa. Hatujazoea watu kutiitiwa namna wanavyotiitiwa. Hatujazoea kuona magari barabarani yamekaa kama macho ya fisi. Unakutana na gari limewasha taa jeusi. Unasema kumbe gari. Watu wamevaa mamitutu ya bunduki. Hatujazoea hivi vitu kama Kongo. Hatujazoea hivi vitu kabisa Tanzania. Kwa kama kiongozi wa dini naomba hii hali inayoendelea Watanzania hatufurahishwi. Kuna wanaoweza kuongea, kuna wasioweza kuongea. Lakini Watanzania hatufurahishwi kabisa na hali inayoendelea kwenye taifa hili. Haijalishi nani ana haki, nani hana haki. Amen. Kwa kama watawala, toeni tofauti zenu, kaeni mezani, kila mmoja aseme anachotaka. We are not part of war. Hatufurahi watoto wetu wadogo. We are not fight for our little children to see the nation is fighting. Watu wa shuleni sasa hivi na mitandao wanaona huyu sijui kafungwa, huyu sijui kawekwa gerezani, huyu sijui anakufa, this is dying, huyu sijui katupwa polini, wanaona damu nyingine kama bandage. Tunatengeneza psychological torture kwa watoto wetu walio wadogo. We are creating the psychological torture to our Tanzania haijapitia hayo. Tanzania never ukuaji wetu hatukuona hizo. Tuliona Tanzania ni nzuri sana kwenye mambo ya suluhisho na imesaidia mataifa mengi kupata uhuru kwa kukaa mezani. Tusisahau maosia ya viongozi waliopita, the advice of our past leaders, waasisi wa taifa hili. Hawakutumia nguvu ya bunduki, hawakutumia nguvu ya mapanga, hawakutumia mahakama, hawakutumia magereza, hawakutumia vituo vya polisi kama kwa sehemu ya kuchukua mamlaka zao, bali walitumia sera, hoja na kila mbinu walioitumia ya masuluhisho na kuhakikisha kila mmoja anashinda kwa hoja. Kwa hiyo nikamee kwa vikali kabisa, taifa hili halijazoea vurugu, halijazoea damu, halijazoea misukosuko, halijazoea askari wamevaa mabomu, mabunduki, halijazoea magari ya aina hiyo, halijazoea kuona vifaru. Kwa niombe, Tanzania waombaji ni wengi, watu wanakesha milimani, na kama mjui watawala na wenye mamlaka,
watu wengi wa Tanzania wengi hawafurahishwi na hivyo vitendo. Kwa hiyo wako kwenye maombi. Asilimia kubwa ya viongozi wa dini wanaombea sana taifa lao. Na watu wengi sana wako milimani wanaombea nchi yetu. Lakini Roho wa Bwana amenituma kwamba msikie sauti ya Bwana. Mungu afurahishwe na hali inayoendelea. Na kama tukiendelea nayo, hasira na ghadhabu ya Mungu itawaka. Na hayo tunayotafuta tutayapata kabisa. Amen. Hallelujah. Amen. Yesu alikufa mara moja. Jesus died only once. Hata kufa msalabani mara ya pili. Anasema ikiwa kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa mtu mmoja dhambi iliondoka tukarudishwa. The sin was gone. Yesu alikufa mara moja. Hatuwezi kumrudisha Yesu msalabani mara ya pili. We cannot return Jesus again, second time to the cross. Hallelujah. Hallelujah. Kuna nguvu gani ndani ya damu ya Yesu? Which power in the blood of Jesus Christ can kill all power of sisi tunapambana kutumia damu ya Yesu kuharibu laana na zilizowahi kutokea huko nyuma. Wengine wanapambana kurudisha laana kwa kumwaga damu za wenzao. Leo tunaomba damu ya Yesu. Damu ya Yesu itakase. Tunapambana na kuondoa laana kupitia damu ya Yesu. Na maombi na utakaso na toba na rehema. Tunatakiwa kazi hii inayofanyika kila mmoja apate chachu kwamba hairudishwi laana kwenye ardhi ya taifa letu la Tanzania. Tanzania msinyamaze. Tanzania, don't keep quiet. Hapana. No. Lazima tusimamie kizazi cha kesho. We must send for our next generation. We must pray. Mungu anamjua kila mfalme atakayekaa kwenye kiti chake. For every king that will stay in his seat. Na wote iwe wa upande wa pili, hata kama wao na makosa, iwe ni wa upande wa kwanza, iwe ni serikali iliyoko madarakani, iwe ni hao wanaopambana na wao kuingia madarakani. Mimi siko upande wa mtu yeyote. Nachoangalia kwa nini damu imwagike, kwa nini msikae mezani mkamaliza vitu. Na wanaoumia sio wao, wanaoumia ni Watanzania. Na ndio damu zinamwagika. That's why the blood have been poured. Sema kwa jina la Yesu. Say in the name of Jesus. Ninaiachilia damu ya Yesu. I release the blood of Jesus. Itakase. To purify. Na iondoe. And to remove. Kila laana. Any na kila damu yoyote. And any blood. Inayolia kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. For the land of Tanzania. Bwana Yesu. Oh Lord Jesus. Hiyo damu. That blood. Inyamazishwe to be silenced kupitia damu ya Yesu Kristo. Inyamazishwe kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Clap your hand for Jesus.